Ebana, mbona miguu michafu hivi? Uogagi nini wewe dada? Au naogaga shemeji ya kiki? Fatuma. Ila kazuri. Umemaliza performa kwa dada? Hivi wewe kaka, unanitengeneza kucha au unanitongoza? Sikiliza, mimi hapa nafanya tu anyone hapo mimi sitakira hapo. Mimi waga watoto wazuri kama nyinyi, bora nipe na njia. Sichukui hata 100. Mimi ninachokitaka ni kumalize kukuchora kucha. Alafu hiyo hela kama ni 2000 mimi nakusamea. Lakini sio najua tena. Hivi wewe una akili kweli? Kwa juu. Tegeta mashimo ya udongo. Makela hata ya loji si. Mashimo ya udongo tegeta. Utaniweza? Hata mimi nikushindwa wewe ni kisangu hicho. Ni daga. Hivi waoneta huruma familia yako kakaangu. Hivi wewe dada umenichoka, unanichunguza familia yangu, unajua babangu anafanya kazi gani? Ni babangu ndo alisimamia Umoja wa Mataifa, African Conference. Kazi yenyewe unayofanya hii, sijasuka, sijatengeneza nywele. Unaweza kunipa hela wewe? Hela zenyewe za kununuliza 200 200. Kwenye ukoo wetu hela zinapatikana muda wote. Yaani tukishafariki ndio unajua tuna hela au hatu. Sababu msiba wetu mpaka utoe dau upeleke Kigoma shinga milioni 8. Kwa hiyo hapo mwa akifa ndio unajua. Yaani mwa akifa ndio unajua watu vyombo vinalipa au vilipi msiba unasafirishwa Kigoma milioni 8. Hapo hawajala njiani. Ona sisi hatuna hela sisi wao kisa tunawakopesha vyombo na kuwachora kucha. Una hela ndio maana hapo sijui mpaka utengeneze kucha ngapi. Sikiza kama unasema mimi sina hela, kuwa mpenzi wangu afu ufe uone kama hujazikwa vizuri. Ah, uniwezi wewe. Una tani. Kuwa mpenzi wangu ufe uone kama hujazikwa vizuri. Yaani utazikwa mwenyewe utatamani ufufuke uombe hela yako. Hivi kaka, umalize tu kunibandika kucha, mimi nataka niende nyumbani kanywe dawa. Ukanywe dawa. Ndio. Dawa ya nini kwani huko? Wewe usitaki kufuatilia maisha ya watu, muda wa kwenda kupima maradhi yangu. Kumbe una maradhi. Sikiza nikwambie, mimi mwenyewe muda wangu wa kunywa dawa umefika. Nimeshakumbuka. Na peni visa kumeza. Mimi nakuchora kumbe natumia dawa. Kuchora. Sikiza, mimi nakuchora nategemea nikimaliza nipate kumbe unaumwa. Kanywa dawa. Enda kanywa dawa Fatima. Na tena mapenzi yanakuwa kama ukipenda. Juma ni alikanyaga kwa baba na mama. Na leo hame ni mwaga, minapenda sana. Mchore wee! Wee mchore kucha wee! Mchore kucha! Wee kaka! Haa, mambo vipi? Oh, yaani mbona tumekutana? Ndio vitu vyangu hivyo. Yaani hapa kama unavyoniona, nilikuwa nakutafuta sana kwa hamu. Unaona kucha zangu zilivyoharibika. Twende tu nyumbani katengeneze kucha. Ah, mimi sijakataa lakini pesa mbele. Manake nyi wadada wa mtaa, mimi nakwambia je, hapa nimebaki na mkasi tu kwa sababu ya kufirisiwa. Niko na rangi, nilikuwa hichi kibegi kimejaa rangi ila nimemaliza. Mdada unamchora vizuri, akifika akupi hela na kutoa mapenzi. Sasa mistake changu kwanza nikakuchora. Kwa hiyo kaka wewe uniamini? Na mimi kwa wenzako wanakuja hivi, wewe uniamini, sio mimi mke wa mtu. Mpaka juzi nimekosokoswa kupakiwa mafuta. Nimeshakoswa mpaka kubaka kwa ajili ya hii kazi yangu. Sasa ili tusiwe na mama na kwako sieni na kuchorea pale kwenye gogo bwana. Nipe chao. Kaka, hebu twende bwana. Mimi hela yako nakupa. Unaweza kuniambia mimi nitoe mwili wangu kwa sababu ya kucha hizi? Eh? Kwa nini usiniamini? Twende bana, mimi nitakupa hela yako. Wewe unasema hivyo hapa kwa Mungu. Jamani, wewe ukinigeuka mimi nitakupiga. Mimi dini yangu hainihusu niape. Twende, nitakupa hela yako. Hiyo hela shilingi ngapi mpaka nikuzuru? Na nikupe mapenzi, eti nikupe mwili wangu kwa sababu ya hiyo hela kucha kweli? Niema na miwani yako kama banio la ugali. Sikiza. Tunapoenda ujue kabisa mimi sichekeshi. Na tukifika pale kuna mwingine huko namchora kucha anachezea rasta. Mimi kila nywele moja nimenua 80, nipiga mahesabu. Hii rasta yangu nimetumia ni yani ije ishikwe na wanangu, hata mke wangu haruhusi kushika. Ni ugomvi. Hatimaye umekubali. Maana sio nimekubali. Sitaki umalaya kabisa. Nikucha tunarudi. Wateja mcheke. Ah. Eh bwana mshike huyo. Mshike huyo mtu. Firauni huyo. Matozoko bado wanaendelea tu kupaka watu wangi, au sio? Ah, ndio kazi yangu sasa mimi mjini nitaishije? Mimi kazi bila kazi mjini, si nitaolewa mimi. Weka. Msikilize kwa maana unaogopa huyo? Sio kwamba namuogopa. Msikilize kwa makini, subiri kwanza dadangu. Huyu jamaa jitia mpaka rangi sana hapa mtaani, alafu ni mshenzi sana. Yule narudi nyumbani. Amini watu tu. Utapotea. Naomba utulie. Narudi nyumbani nakutana yupo na mke wangu ametoka ndani kutoka upake wana rangi. Baba. Sio nielewa?
Baba kabaki na mshangaa. Asa utapakeje mke wangu langu ndani ndani? Kwa nini simpake mtaani? Lakini kaka, mimi nitamfanyia nini kampake choo? Nisikize dadangu. Kwa umakini walivyotoka ndani kutoka kwao ndani, itakuwa alikuwa anataka kufanya vitu. Nikwambie kaka, ngoja nikwambie kitu. Hapo kitu kingine, huyu anapenda kuforce. Naona yako sasa. Naona yule mwanamke kwa sababu ni mwembamba hakutoshi. Na siku zote mwanamke mwembamba kazi yake awe saluni, ya kusuka watu, sio mapenzi. Mwanamke mwembamba sio chombo cha starehe. Ni mtu wa kufanya usafi kwenye mahoteli, kuwa nesi, kufanya yani ishu zozote. Lakini mwanamke mwembamba ukimchukua ukiweka ndani, ina maana ni sawa umechukua kibogoyo umeweka mfuko. Sio, umenielewa? Au kwa sababu nilikuacha uondoke salama? Hapana, wewe sasa hapo na kidhibi utanifanyaje? Unasema nilikuacha kuacha salama. Alafu nyewe ndio kina nani unawahitaji? Anaitwaje yule aliyefumaniwa na nani? Pididi. Nyewe ndio kina Pididi. Kesi yako iko mahakamani. Kama umenikosa jana kwa ushindi wako, kaona mimi nimeponyoka, basi kunipata usahau. Pididi mkubwa wewe, Pidafu majani. Toka twende da. Dada, dada, mimi nakwambia wewe unachokufanya sio kizuri, utakuja kulalamika hapa mtaani. Mimi nakwambia mpaka rangi gani huyo? Mpaka rangi gani huyo? Mimi nakwambia dadangu, utakuja kuniambia. Mimi ndio mbavu mtaani hapa. Watu wote wakuja kuleta lawama hapa, tutaona. Kwa baba na mama. Na leo hame ni mwaga. Mimi napenda sana. Mana moyo umekufa kwake. Aliahidi mengi tu. Kitu moja ni mwache amenifanya nisilale guye na tapata pa mimi yo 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 licha yote shukrani. Hivi ndugu yangu, mguu mwana, kuna shida gani tena bwana? Si nimeteguka toka lini rafiki yangu? Jana tumeachana vizuri, tena leo umeteguka tena rafiki yangu, unashinda kutembea unaburuza mguu. Unajua nini? Aha. Kuna mshikaji mmoja waga anapaka paka rangi watoto wa kike mtaani. Ana vidread dread hivi amevitiatia rangi. Yule mwenye vilasta yule. Huyo jamaa mwenye vilasta. Akufanya ndio kakupiga au ndo tena imekuwa tayari? Hajanipiga bwana. Shida nini? Juzi nilikutana naye mtaani. Anasema anapaka paka rangi, sio anafanya usafi kwa watoto wa kike. Ndio. Nikamwambia aende akamfanyia usafi shemeji yake. Unaona? Nikampa hiyo chance, mimi nikaondoka. Sasa wakati narudi nikakuta mlango umefungwa. Nakutana na jirani yangu mlangoni, namuuliza vipi? Anaambia wewe jionee mwenyewe shemeji. Nataka kufungua mlango, jamaa anatoka na kanga mke wangu. Katoka chumbani. Kila sikile kipaka rangi kile. Ile kumkabili niangaike naye nimletee upididi na yeye. Ndio ghafla mbaya akanipiga teke nikaanguka kwenye ngazi. Kisa cha mguu kuchomoka hivi. Kwa hapa ndo najisogeza sogeza na maumivu kishenzi na ninamtamani kishenzi kwa mtoto. Sasa ndugu yangu, kabla hujafanya hili tukio ungenipigia simu sasa. Huo muda kupiga simu ni kwa sina jazba, zishanikaa hapa. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Asiwe mbavu yote hii rafiki yangu. Dakika mwisho mtoto amekupita mpaka amekuumiza. Sasa hali gani kwa hiyo? Mbavu sio tatizo, ameniwahi. Sio kwamba nimemshindwa, ameniwahi. Mtoto juzi nimemkuta ametoka na mke wangu ndani. Ninapokuambia, na wewe pia. Sikutaka maneno mengi. Kauliza shida nini? Nitaka kumpaka rangi. Wewe msinaga mambo mengi ndugu yangu. Kama unavyonijua, huu mwili sio abu na kupiga gym sometime, unapiga gym kwa manufaa. Uona na. Sio nielewa. Alivyoniona tu na huu mwili, sikutaka mambo mengi. Kambeba kaa gunia nikamweka hapa moja kwa moja ndani. Ila sasa mimi itikali za kupaka na mafuta au mabwa mimi sinaga. Nikasema uhuru kupaka mafuta yule ningefanya. Lakini sikutaka nikaamua nikaosha nikamwambia bwana sikia kwambie. Kuanzia leo hapo pone marufuku. Wewe cha msingi nenda. Sasa niambie ndugu, wewe unachokitaka wewe? Mimi namtaka hata sasa hivi kama yupo. Wewe si unaweza kumudu? Mimi tayari ashantia kilema. Kwa hiyo naweza nisikabiliana naye. Lakini wewe mwanangu nisaidie. Mimi namtaka leo kesho yule mtoto. Au sio? Leo kesho. Unaenda wapi sasa hivi? Naenda zangu kijiweni hapa kidogo nafanya mazoezi. Sasa nisikize kwa makini. Wewe nenda. Nenda nakuta baba kijiweni, naenda kumchukua sasa hivi. Kweli? Nenda kumchukua sasa hivi. Oh, amina. Nenda mdogo mdogo, wewe nenda nakuja pale. Baridi kani. Sasa nakwambia tulizi, wewe tu jimu la muhimu, sante mwili mkubwa hamna chochote. Hata unakuwa kama nilivi, kweli unakuwa. Amekuwa wapi wewe? Ah.
waliotaka njia, niliwacha wakaenda, wakaniacha nalia na mapenzi. Unazungua mwanangu, unajua yule mtoto alichonifanyia kakuumiza kweli. Nimemfumania na mke wangu katika purukushani, akaniwahi akanisukuma kidogo tu niangukie uchogo nife kama ndugu yetu. Bahati nzuri mbaya ndio hivyo, nimefukia mkuu. Wewe umekosea kumwachia kwa kweli. Yaani wewe ungeangalia neti hivi tu. Hayo yote nimejitahidi kupambana naye, si unajua ile ghafla. Alafu mstuko, yani sikuamini kama anaweza kanifanyia kitendo kama hicho. Alipoka. Mimi niko mlangoni huko kwa juu, ndio ile napambana naye nimuingize ndani. Umeona? Nimletee miayusho kama alivyoniletea yeye, ndio ile kujitetea akanisukuma. Ndio kama hivyo mwanangu, mguu leo siku ya tatu sifanye mchongo. Lakini wewe miayusho utakumletea kimarekani. Na mimi nataka nimfanyie upididi. Ubaya ubwela kama kao. Pole sana ndugu yangu, lakini naamini tutampata. Shambia uje mimi kazi. Uje masiara, special masiara. Huyo hapo. Serikali inapinga uje uje. Kati gani kati bwana? Bidili kakamata ujinga huu wa kipumbavu na unataka kufanya. Sikiliza kaka. Babu, oa. Babu, sikiliza. Babu, huna wadogo. Uyi, wewe tulia. Wewe tunaenda kuangalia TV ndani. Mimi sina mdomo. Mimi mwenyewe. Toto kanae. Babu, baki asimame. Wewe, wewe nani uwa? Wewe.